and by contractual obligations that are in the contract that both the client and the contractor sign. And when any of those provisions are violated, either party is free to terminate the contract. Of course, we have not come here to evaluate the contract. We have come here to evaluate the suitability of the project. But we are also aware, as we are here, that there has been issues between the client and the contractor that has led to the slow pace in which this project has been implemented, and also some suspected loss of revenue. But what we are not here to do is to evaluate the contractor. We are here to evaluate the suitability of the project. But we leave the matter of contractual obligations to the State Department of Water. But we are also aware that the contractor is not on site. He's been moved out because he's been unable to deliver the fullest contractual obligations that has obviously led to the 4,800 acres still not completed. But I think that aside, the ministry has estimated that with about 700 million, they should be able now to complete the suitable crop for this place. To also check, and we have been with you to see the model farms where a variety of crops all the way from BT, cotton, pineapples, even bananas are being tested for growing here using drip irrigation. And generally we are happy. The principal secretaries of course will get an opportunity to do a full report that unlike what the world has been made to believe, something happens here, and we have seen a lot of effort that has been put by National Irrigation Authority. But we are also aware that the core mandate of National Irrigation Authority is not agriculture. It's not to grow maize and grow bananas and all that. They have just taken effort to demonstrate using this farm that this is a viable project where they have been able to even calculate the cost of production of this maize, its quality, and see whether it's a viable business case or not, even though we know the core mandate of any government is to make sure that a country is food secure. After that, as the principal secretaries, we'll be able to do our own analysis and draw conclusion as to whether this project is now viable to be transferred to the private sector so that they can improve on the Ministry of Water from National Irrigation Authority and other ministries like crop development and others. The objective of this is a fact-finding mission where we had been directed by the cabinet committee that takes care of implementation of a development project to come here and be able to evaluate the viability of this project. And as you are aware, we came here this morning and we have walked through the entire of this project, right from where water is abstracted from River Galana, which upstream is Adi River, how it's pumped up. We evaluated the pumping station that has the capacity to host over 15 pumps, but currently we have 8 pumps that are there working. We witnessed them pumping water. Water is filtered and it's then brought for irrigation using the two systems that are in place, and we have witnessed that. We have witnessed there is the center pivot type of irrigation. There's drip irrigation already installed and in place. We have also seen a bit of filtration before you get to the drip irrigation. We have also seen how the maize is planted here, how it's sprayed, and how it's harvested using a combined harvester. And objective kubwa ya serikali kuhakikisha Kenya iko na food security.
Kwa hivyo tunaonelea tukiendelea kufanya hii kazi sisi wenyewe, juu hiyo sio expertise yetu, hata ile efficiency na cost of production itakuwa juu. Na ndio sisi tukiwa makatibu tumekuja tufanya hiyo evaluation yote. Na kwa ujumla nataka kusema sisi tumefurahia na tumeridhika ya kwamba hii ni project yenye serikali haifai itupilie mbali. Hii ni project tunafaa sisi wenyewe tuongee. Infrastructure ile iko hapa tumeona ni expensive. Ile pipes ziko huku chini mahali tunatembea ni nyingi za kufanya irrigation hapa. Na ndio sisi wenyewe tutapeana recommendation nzuri ndio tuendelee na hii program. English. I repeat, kwa hii anga na kwa hii udongo ya hapa. Kwa ekali tumeona ekali 5,200 zenye saa hii zinakuzwa mahindi. Na tunajua juu hii project haijaisha kabisa, iko components zenye hazijamaliziwa. Tunatarajia na ndio ile sababu imetuleta hapa ndio tuangalie kama serikali iongeze pesa ndio zile kwa phase ya kwanza kali 4,800 zenye zimebaki pia hizo nazo ziendelee kuwekwa kwa irrigation. Tumetembea tumeona vile mahindi inapandwa hapa, inapandwa na mashini juu hizi ni ekali nyingi. Tumeona hata spraying ya zile chemicals bado inafanywa na mashini. Tumeona hata ile kupea maji kuko na utaratibu mara mbili. Kuna ile inaitwa center pivot yenye tumeona ikizunguka huku na sehemu, na kuna ile nyingine ya drip yenye tumeona. Na kulingana na sisi tutakuwa sasa na nafasi nzuri ya kwenda kufanya evaluation kamili ndio tuelezee baraza la mawaziri vile sisi wenyewe tumeconclude kwa hii project. Tumeelezewa pia juu ile mto ni mto huku chini iko na maji nyingi sana, ile capacity iko pale ijapokuwa face ya kwa Kiswahili kwanza alafu nigeuke nikuwe mzungu. Kwanza ni kuwashukuru kwa kuwa nyinyi watu wa media tufuata hapa Galana. Hiyo tunajua ni sacrifice kubwa sana tukiangalia hii terrain na ile hali ya anga iko hapa. Nataka kuwashukuru kwa kuwa nyinyi wenyewe mko na interest na hii program. Tuko hapa na makatibu wenzangu tukizingatia amri tulipewa na ile baraza ya mawaziri ya kwamba tukuje hapa tuangalie hii project ya Galana. Ndio sisi wenyewe tukiwa makatibu wenye tunakaa kwa ile kamati inaitwa NDATC ya makatibu yenye ina advice baraza la mawaziri kuhusiana na projects, tukuje hapa tuangalie ndio tupeane information yenye inafaa ya kwamba kama hii project inafaa iendelee ama tupeane tu vile serikali inafaa ifanye ndio hii program project iende kuachieve ile objective ilikuwa naye ikianzishwa. Tumekuwa hapa kutoka asubuhi na najua mmekuwa mkitufuata kuanzia mahali maji yanatolewa kwa mto. Hii mto ni ya The River yenye ikiteremka huku inaitwa Galana. National Irrigation Authority wanafanya kwa wakati huu ni kujaribu kudhibitisha kwa Wakenya ya kwamba hii project si project tu, inaweza kuza mahindi. Unajua ilipoanza kulikuwa na hizo rumors zote, ile watu alikuwa ipendi wanasema mahindi haiwezi kuzwa hapa, hii ni project inaitwa White Elephant, inapewa majina zote. Na ndio kwanza nataka kushukuru National Irrigation Authority juu hao wamechukua fursa na waka demonstrate juu hii mahindi tunaona hapa si Photoshop, ni mahindi ya kweli. Na tumeona hata combined harvester ikitoa mahindi. Lakini tunajua pia mandate ya National Irrigation Authority si agriculture, si kukuza mahindi. Mandate yao ya kwanza ni kuhakikisha
kila milimita kwa hii shamba inafikiwa na maji. Na ndio wenyewe wakidemonstrate, wafanye test zao, wakue wako satisfied ya kwamba kila milimita hapa inafikiwa na maji. Basi jukumu lao limeisha na watarudishia serikali, na ndio tumetumwa ndio sisi wenyewe tupeane ile advice. Kama sasa imefika wakati wa kupeana hii mradi iendeshwe na private sector. Lakini si kumaanisha ya kwamba juu tumefika hapa wataacha kuendelea na demonstration, wataendelea na hii program mpaka ile wakati serikali itafikiria ipeane kwa watu binafsi. Last question. Okay. Yes.